Ukweli ambao watu hawaujui kuhusu mechi za leo. Hii ni video ya elimu kuhusu namna ya mechi huandaliwa na kwa nini matokeo mengi huwa tofauti na matarajio ya watu wengi. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Wengi huwa wanadhani ya kwamba historia pekee ndio inayoweza kuamua ushindi. Lakini kusema kweli, historia pekee haiwezi kuamua ushindi kwa timu husika. Bali kuna vitu kadhaa unatakiwa uvitazame. Pia utaelewa kwa nini timu inaweza ikawa na matokeo mazuri. Wengi huingia kwa mihemko na kwa kuamini timu hii ina historia kubwa, basi itapata matokeo. Lakini huangukia pua. Huona matarajio wasioyategemea. Sasa kipi cha muhimu cha kukitazama na kipi cha kukiacha? Kipi cha kukifuata ili uweze kuona matarajio mazuri? Kitu cha kwanza utatazama historia. Kitu cha pili utatazama jinsi hawa watu wanapokutana. Huwa wanakuwa na mechi ngumu ya aina gani? Lakini pia utatazama wanawezaje kukamilisha mipango yao ndani ya uwanja. Lakini kumbuka, timu yenye historia haba zidi ya timu yenye historia nzuri, huwa hawa wenye historia haba hujituma kwa kiwango cha juu sana, na hawa wenye historia nzuri huwa na matumaini watapata matokeo muda wowote. Hiyo huwafanya kuwa dhaifu siku hiyo. Hufanya makosa ya mchezaji mmoja mmoja, na wakiamini makosa yale wana uwezo ya kuyaziba, lakini wasipate muda wa kuyaziba. Ndipo unaposikia maumivu kwenye moyo wako kwa sababu ya kufuata historia. Lakini kuna hawa ambao historia yao ni haba. Hawa ambao hujituma kwa nguvu, kwa jasho na damu kuhakikisha wapinzani wao wasiweze kufunga goli. Hawa huwa makini kila sekunde. Hufuata taratibu na sheria ya mwalimu. Hufuata taratibu na kanuni ya defending, road block na ushambuliaji wa kushitukiza, na hufanya jambo sahihi pindi wanapokuwa kwenye eneo sahihi la kufunga. Hii timu inaweza ikapata matokeo na watu wakashangaa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kulizingatia. Vitu gani sasa vya kutazama?
unatakiwa uunganishe vitu vinne. Kitu cha kwanza, kuhakikisha historia ni nzuri. Kitu cha pili, kuhakikisha all players, wachezaji wote muhimu wapo kwenye hiyo mechi. Kitu cha tatu ni umuhimu wa ushindi wa hiyo timu yenye historia nzuri. Sawa? Kitu cha nne ni kuhakikisha odd iliyowekwa ni odd rafiki. Hicho ni kitu cha nne. Odd rafiki. Hivyo vitu vyote ukivichanganya utapata mwelekeo mzuri wa mechi yako uliyoamua kuichambua. Sasa pindi unapoona lineup imebadilishwa, mfumo umebadilishwa tofauti na mfumo uliochezwa kwenye game ambayo haikuwa muhimu, elewa wazi hiyo game ni muhimu, basi una nafasi kubwa ya kuweza kufanikiwa kwenye uchambuzi wako. Lakini ukiona game ambayo haikuwa muhimu, mfumo ule umekuja kutumika kwenye game ambayo ni muhimu, hiyo ni hatari sana kwenye uchambuzi wako siku hiyo. Maana yake hiyo game inaweza ikatoka sare, au huyo unayemwamini ana historia nzuri akapoteza. Sasa hakikisha vitu vyote unavitazama kwa usahihi, hususan lineup, kikosi kilichoanza, first 11, kikosi kilichoanza. Hakikisha hakuna mchezaji muhimu yuko injured. Hakikisha hakuna mchezaji muhimu amewekwa bench. Hakikisha hakuna mchezaji muhimu amekosekana kwenye hiyo game. Kwako itakuwa ni nzuri. Lakini ukiona kuna mabadiliko na odd inabadilika, wala usishughulike na huo uchambuzi, maana utapoteza muda na utapoteza nguvu yako ulioiweka kwenye hiyo timu. Hapa nina game moja ambayo nataka nikupe mfano. Tazama mfano wa timu hii. Hawa ni Newell's Old Boys wakicheza na Defensor Y Justice. Sasa hivi vitu lazima uvielewe. Hii ni football Argentina, La Liga Professional. Unatakiwa uelewe Liga Professional hii ya Argentina. Tazama hii odd, ni odd ambayo inaonyesha timu zote zina nguvu sawa. Na nimeweka kwenye eneo la sare. Na ni kweli kabisa hii timu ina nguvu sawa. Sasa walijuaje kwamba hii ina nguvu sawa? Kuna taarifa muhimu ambazo wanazipata kwamba uwiano wa kikosi kitakachocheza baina ya timu hizi zote mbili, kuna uwiano. Maanake wana makosa ya kiufungaji au wana makosa ya defensive. Kwa hiyo imani yao inawaeleza hivi kwamba hii game ina matokeo ya sare, kwa sababu nguvu zao zinaendana, nguvu zao zinalingana, aina ya kikosi walichonacho kinalingana. Sasa ili uje ujihakikishie, hakikisha kwenye lineup kinakuwa kikosi ambacho ni full na upande mwingine ipo full.
ndipo uje uweke hii option ya katikati. Hiyo itakusaidia sana. Hata mimi ninaamini kwamba hii ina uwezo kutoa matokeo hayo, kwa sababu sio shabiki wa Newell's mimi, wala sio shabiki wa Defense, bali naangalia mlolongo wa timu. Utahakikisha head to head wanapokutana game inakuwa ni ya aina gani. Je, wanakuwa na makosa ya uwanjani ambayo yanaweza kasababisha kadi? Je, huwa kuna wachezaji ambao hawana nidhamu uwanjani, wanaweza kasababisha kadi nyekundu? Je, kuna itilafu yoyote inaweza katokea kwenye mchezo huu? Hivyo vitu lazima uvitazame, na hivyo vitu vitakupa mlolongo mzuri mno. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video nyingine. Utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.